ina jema chagua wa uitwe mkristo wa kweli ndugu yangu lakini usiwe kama kinyonga kila sa wabadilika mara waweka kristo kando tabia yako inanuka chagu wa leo jina chagu wa uridhi jina la kweli chagua jina jema haguwa uritwe mkristo wa kweli ndugu yangu lakini usiweka ma kinyonga kila sawabadilika mara waweka kristo kando tabia yako inanuka chaguwa leo jina chaguwa urithi jina la kweli dhouri hii leo mara ingine kuwaletea neno la bwana wakati huu waubili, wa pekee imetubidi sisi wa ubiri kwa wakati kama huu tuweze kulainisha mazunguzo yetu hasa kutokana na hali jinsi ilivyo basi imejubidi niwakumbushe yaliyotokea zamani tukilinganisha na hali yetu ni kitu gani kinachohitajika tupanye na tuwe namna gani na bila kupoteza wakati kwanza wapengwa hebu tupate maombi. asante mungu wetu kwa fursa hii ya pekee basi utuongoze na jina lake likukuzwe katika jina la yesu tunaonga emen hebu tuangalie moja kwa moja nichotwenda niwaletele kisa cha Elia katika mlima wa karmeli hebu tazameni katika kitabu cha wafalme wa kwanza wafalme wa kwanza kumi na nane kumi na nane wapendua kama ningekuwa na nafasi ningeuanzia kumi na saba hadi kumi na tisa lakini kwa nafasi hii muniruhusu niwalete kisa hichi cha uh, eliya katika mlima wa karmeli ikiwa biblia inasema ya kwamba mstari eh, kumi na mstari wa kwanza ikawa baada ya siku nyingi neno la bwana likamjia eliya katika mwaka watatu kusema enenda ukajionyeshe kwa ahabu nami nitaleta mvua juu ya nchi basi eliya akaenda ili ajionyeshe kwa ahabu na njaa ilikuwa mzito katika samaria wapendwa ilikuwa ni muda wa miaka mitatu mnusu haiku mvua haikunyesha kukawa na njaa kukawa na ukamwe ili haijawahi kuonekana katika nchi ya samaria nchi eh, ya waisraeli bwana alislena ya kwamba mvua isiweze kunyesha ikawa ni janga la njaa likawa ni hali uliokuwa mgumu sawasawa sawa na hii hali yetu ya siku ya leo wakati huwa leo na ilipokuwa hivyo mungu akamtuma mtumishi wake kwa mfalme ili kwamba aonekane kwake kwa kuwa mungu alikuwa tayari wa kuleta mvua basi baada ya eliya kuenda katika mstari wa saba kuna neno mstari wa tano inasema ahabu akamwambia obadia pita katika nchi kwenye chemichemi chemi zote za maji na vijito vyote uone kama kutakwako maji kwa sababu sasa hali ilikuwa mbaya mno ndio wakati huo obadia akakutana na eliya na alipokutana na eliya hebu tuone mstari wa kumi na saba ikawa ahabu alipomwona eliya ahabu akamwambia je ni wewe mtaabishaji wa israeli naye akajibu si mimi niliyewataabisha israeli bali ni wewe uh, ikawa ya kwamba ni kusema wewe mimi wewe mimi kwa wakati huu mara chaina mara wapi mara serikali kila mtu analia serikali saidia kila mtu analia huku na huku ya? Aa, serikali inasema wananchi wananchi wanasema serikali hali achu, uchumi ya uchumi imezoroteka mambo yamekuwa mabaya sijui hospitali haifanyi inasemekana serikali inasemekana magavana inasemekana sijui nani ambayo ameleta haya Elia alimu, eh, eh, ahabu alimwambia eliya ni wewe ndio mtababishaji pengine kwa wakati kama huu unaweza kusema ni jirani ndiye anakuletea shida huenda ikawa wakati kama huu unasema aa, aa, fulani ndio ananiletea shida hivyo basi ni kila mtu haoni upande wake kila mtu anasema ni wewe ni wewe ni wewe mstari unaofuata inasema eliya 19 inasema basi sasa elia akasema basi sasa unikusanyie jamii ya israeli katika mlima wa karmeli na wale manabii wa bahali mia nne na hamsini na wale manabii wa ashera mia nne walao chakula mezani pa yezebeli basi ahabu akapeleka watu kwa wana wa israeli wote akawakusanya, akawasanya manabii pamoja katika mlima wa karmeli hivyo basi watu wote waisraeli pamoja na wale uh, manabii wa bali walipatikana kule ilipofika wa, wakati wake mstari wa ishiri na moja na eliya akawakaribia watu wote akasema mta sita katikati ya mawazo mawili hata lini Upendwa sijui niseme nini hali hii kusitasita ni shida tulio nayo imetukumba katika maisha yetu ya kiroho washiriki wa kwanza washiriki, wamerudi nyuma hata sisi wale tuliozaliwa nao katika imani wamerudi nyuma wameona, sijuu wameona nini wana wa israeli walikuwa katika mawazo mawili nauliza wewe una mawazo mangapi Hebu tuone kinachofuata eliya alisema katika mstari huwa 2 shiri bwana akiwa ndiye mungu mfuateni bali ikiwa bali ni mungu haya mtafe, mtafuteni wakati kama huu ningependa basi niulize mkutano huu ya kwamba mmeamuaje kama ni bwana mfuate kama ni mambo ya dunia mfuate bali hauwezi kuwatumikia mungu wawili kama ni bwana awe mungu wetu haleluya kama ni mambo ya dunia mambo ya raha ndio hayo mmechagua haya nafasi ni yenu mungu kila mara ametuachia nafasi wa uchaguzi na kuna mtu aliweza kusema ya kwamba uchaguzi kuna matokeo yake je mchana huu ninapozungumza nawe umeamuaje hasa wakati huu wa janga hili la korona yesu anasema katika kitabu cha yohana kumi na nne mstari wa kwanza na wa pili ya kwamba msifadhiaike mioyoni mwenu aminini mi mungu nami na mweze kuniamini kunia wapendwa ni wakati wa kuamini mungu wetu ni wakati wa kusimama imara katika imani na kuamua ya kwamba ni mungu wetu ambaye ametulinda ambaye ametuokoa ambaye amekuwa upande wetu muda huo wote tangu utotoni na mwishowe ni mungu wana wa israeli eliya aliweza kuwawekea jambo ya kwamba waamue uamuzi ni wako waamuzi wangu mstari unaofuata inasema ya kwamba wale watu hawakumjibu neno ningependa niwajulishe walinyamaza walinyamaa kwa sababu walijua ni kwa nini hebu niruhusu niseme tu kwa ufupi kwa lugha ya kimbombo kwa nini walinyamaa kidogo tu ni hivi They were victims of a failed system of worshiping Baal lakini mungu wetu kwa upendo wake aliwapa nafasi wa kufanya uchaguzi kati yake na bahali wapendwa hali ya dunia ni nafasi yako kumfuata yesu au kufuata uh, mwingine usisumbuke waliteseka walitaabika katika hali hiyo lakini eliya mtumishi wa mungu aliwajia kwa sauti ya mungu ikawapatia fursa ingine wa kuweza kumrudia mungu nataka niangalie nivuke mstari wa ishirini na mbili hadi ishirini na tisa niwapeleke moja kwa moja mpaka mstari wa thelathini biblia inasema ya kwamba kisha eliya akawaambia watu wote nikaribieni mimi watu wote wakamkaribia waka waka akatengeneza madhahabu ya bwana uliovunjika wapendwa nasema hivi natambua ya kwamba kutokana na hali ya maisha kutokana na hali ya, ya, ya dunia ya kwamba wengi wetu madhabahu zetu za kiroho zimevunjika Na, licha ya to, tokeo hili la, la, la janga la korona hebu tuone ubaya wake na pia kuna upande mwingine ulio mzuri hivi ya kwamba tumerudishwa ku, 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 kuomba nyumbani ili kwamba mungu aweze kutengeneza madhabahu zetu haleluya madhabahu yako ya nyumbani inafanya kazi je mnapata nafasi ya kuomba baba na mama na watoto au bado ni mama tu na watoto peke yake au baba na watoto peke yake au watoto peke yao unapoangalia kwa makini ningependa nikujulishe ndugu yangu na dada yangu hebu tazama nyuma yako je maombi ya katikati ya wiki inaendelea maombi ya asubuhi kabla tujaondoka yanaendelea je nauliza maombi ya jioni au baada kabla tujalala yanaendelea roho wa mungu inaniambia ya kwamba inanisumulia ya kwamba madhabahu zetu zimevunjika lakini mungu amekuja kwa nafasi hii ambaye ninazungumza nawe ya kwamba apate kuujenga upya apate kuiripea dhabihu yako ambaye iliweza kuvunjika madhabahu zetu zimevunjika ya kwamba hata makanisa zetu zaka na sadaka zetu zimerudi chini wana wa israeli waliweza kurudi nyuma na kuacha kutenda haya wakatanga mbali hivyo basi wakateseka mno na ndio sababu unaona tulivyo jinsi tulivyo tumerudi nyuma madhabahu zetu zimevunjika naomba ndugu yangu kwa wakati huu bwana pate kuutengeneza upya madhabahu yako ya kiroho uliyovunjika haleluya hebu tuende mbele mstari wa thalathi na mbili naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la bwana wapendwa ni ombi langu mchana huwa leo ninapowazungumzia ya kwamba uachie mungu nafasi ya kwamba akujenge upya kiroho aujenge ya kwamba upatie yesu nafasi aujenge madhabahu yako ya familia ya kwamba madhabahu yako ya kiroho aujenge katika jina la bwana aleluya mengine pia ni madhabahu hebu tuone kwa ufupi tu ili nipate kuendelea mbele turudi pale nyuma madhabahu mengine katika mstari wa ishirin na sita wakamtua yule ng'ombe waliopewa wakatengeneza wakalitia jina la bahali tangu asubuhi hata adhuri wakisema e, Baali hutusikie lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu sisi tunamwomba mungu anayesikia na kujibu haleluya tukiendelea mbele nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya ikawa wakati wa dhuhuri elia akawafanyia hihaka akasema mwiteni kwa sauti kuu maana ni mungu huyo labda anazungumuza au ana shughuli au ana safiri au labda amelala shati aamshwe wakapiga kelele wakajikatakata kuwa visu na vyembe vye kama ilivyo desturi yao hata damu ikawachuruzika ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia just imagine hebu sikiza enauangalie hivyo ndivyo ilivyo katika madhabahu mengine nasema hivi kuna madhabahu mawili yalio yaliyotengenezwa yaliyojengwa upya yaliyotengenezwa katika jina la yesu wewe una unaabudu katika madhabahu gani watu wa mungu nisikose kuwakumbusha unapotembea katika mitaa zote za nchi yetu hii utaweza kuona kando ya barabara kwa hizo uh, nguzo za stima iwe ya mbao au ya sementi utapata ya kwamba watu wameweka vitu hapo wa imeandikwa ya kwamba daktari kutoka pemba wameandika vitu ambaye wanatibu moja mambo ya mapenzi ingine mambo ya biashara ingine kulinda boma hayo yote wanasema wanatibu wapendwa wanataka niwajulishe tumemwacha mungu wetu na tumekimbilia mambo ya bahali na wengi wanasumbuka wakitafuta mabibi za kuoa kupitia nguvu za bali wengine wanaendesha biashara kwa uwezo na nguvu za bali na ndio sababu hali imezoroteka kwa sababu hatujamtafuta mungu wetu waliweza kulia kuanzia asubuhi mpaka jioni na hebu tuone kidogo tu kidogo tu mstari wa salasini, eh, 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 na, na, na tatu hebu turudie mstari wa 32. naye akajijenga madhabahu kwa eh, mawe kwa hayo katika jina la bwana akafanya mfereji kama vipimo miwili vya mbegu ikiuguza madhabihu kisha akazipanga zile kuni akamkata yule ng'ombe pande pande huyo ni eliya akaviweka juu ya kuni akasema jazeni mapima, mapipa manne maji mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni akasema fanyeni mara ya pili wakafanya mara ya pili akasema fanyeni mara ya tatu wakafanya hivyo mara ya tatu mstari wa 35 yale ya maji yakaizunguka madhabihu akaujaza mfereji maji kazi ya mungu haifanywi mara, mara moja inafanywa mara ya pili mara ya tatu inafanywa leo inafanywa kesho inafanywa kila wakati sio mara moja tu alihujaza eh, eneo hilo la madhabau na maji ili watu wapate kuona ukora wowote wa usitokee wali walipewa nafasi yao wakashindwa ilikuwa ni nafasi ya mungu wapendwa na ndipo haya yote naamini kisa hichi mnakielewa na hivyo basi yaliyotokea mnajua eh, eliya akafanya mambo hayo na alipofanya hivyo stari wa 36 ikawa wakati wa kuotoa madhabihu ya jioni elia nabii akakaribia akasema e bwana mungu wa ibrahimu na waisaka na waisraeli na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe mungu katika israeli na ya kuwa mimi ni mtumishi wako na kwa kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako mstari wa na 7b sikilizeni wapendwa unisikie e bwana unisikie ili watu hawa wajue ya kuwa wewe bwana ndiwe mungu na yakuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie aliye na uwezo wa kurudisha watu katika hali nzuri wapendwa ni bwana wetu yesu kristo bwana asifiwe ni yeye tu kwa uwezo wake anaweza kukubadilisha ndugu yangu aweza kunibadilisha mimi aweza kubadilisha ulimwengu nzima akinyosha mkono wake ikiwa tutamuita yeye mungu wa yakobo mungu wa, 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 mungu wa ibrahimu mungu wa isaka mungu wa, Isra, wa, wa yakobo bila shaka bwana ataweza kusimamisha hali hii tuliyo nayo ni yeye tu awezaye kuwarudisha wana na binti zake kwake wana wa israeli eliya aliweza kuomba na ta, naomba mwone jambo hapa hivi ya kwamba wabaali waliomba tangu asubuhi wakajikatakata hakuna mtu aliyeweza kuwasikiza walitumia mawe na vyembe walijikatakata na kisu hakuna mtu aliyewasikia lakini nataka mwone elia alipomwita mungu wakati unaofaa wakati wa jioni wakati wa maombi wapendwa hapo jambo linanifurahisha ni eh, eh, kwa wakati wake ambaye tumeweka mbele ya mwenyezi mungu wetu mungu wetu wa kweli ikiwa tutakuja mbeleni mwake kwa jambo fulani atasikiza kutoka juu binguni haleluya hebu tuone mstari wa thalahina aliomba unisikie e bwana unisikie mstari wa thaahina nane ndipo moto wa bwana ukashuka ukateketeza sadaka za kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi ukayaramba yale maji yaliyokuama katika mfereji haya ni matamshi yangu huenda ikawa ni kutoka kutokana na lugha ya mama lakini naamini mpendwa utanielewa aliomba maombi mawili kwanza kumtukuza mungu jambo la pili kuweka jambo aliyokuwa nayo unisikize hakujikata kwa mawe hakujikata kwa visu ilimchukua dakika moja au mbili tu kuomba mungu na mara moto ikatoka juu mbinguni wapendwa tumesumbuka na maombi marefu wapendwa tumesumbuka tukitamka maneno yasiyofaa mtumishi wa mungu aliomba maneno mawili tu e, mungu e, mungu unisikie e, bwana unisikie mpendwa mpendwa hata kabla tujaomba bwana mungu anajua ujue leo hii yale utaweka mbele ya mungu tayari amesikika haleluya nataka nimalize Eh, nikiangalia nafasi hiyo ya 38 hadi thelathini aliweza kuomba na moto ukashuka ukaramba maji yale ma, eh, madhabihu ya, mawe yote yakaenda ya ma, ma, mbao zote zikaenda maji ikaenda mpendwa kwa uwezo wa mungu hakuna chochote kinachoweza kusimama mbele ya uwezo wa mungu iwe ni shida gani iwe ni la ugonjwa liwe ni janga gani liwe ni jambo gani la kibinadamu mungu anasema hakuna jambo lililogumu asiloliweza thth inasema na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi wakisema bwana ndiye mungu bwana ndiye mungu bwana ndiye mungu bwana ndiye mungu, mungu. wapendwa bwana ndiye mungu iwe katika hali gani iwe katika ugonjwa iwe katika ushibe iwe katika njaa bwana ndiye mungu walipoona uwezo wake watu walianguka kifudifudi wapendwa ni wakati wa kuanguka chini juu ya magoti yetu ni wakati wa kushinda katika maombi na tutaona utukufu wa bwana juu yetu haleluya hata ikiwa ni jambo aina gani ikiwa tutaweza kupata nafasi wa kuanguka kifudifudi wapendwa utukufu wa mungu utaonekana uh, uh, kwetu basi mungu alipoona hayo uh, nasema hivi wana wa israeli waliweza kumwendea eliya eliya alipowaita alipowakaribisha wakamkaribia na washukuru mchana huwa leo naona mmenikaribia kwa kunisikiliza kwa kunisikiza nawatakia usikizi mwema nami nipate kuyatamsha kutamka maneno yanayosikika hebu sikia walimkaribia eliya nanyi memkaribia nasema hivi hawakumkaribia eliya nasema hivi hamjanikaribia bali memkaribia mungu wenu hebu mungu apate kuwaponyesha mungu apate kuwabariki mungu apate kuonyesha utukufu wake kwenu vile mmemrudia licha ya dhambi zetu licha ya kutishwa na madhara katika ulimwengu licha ya shida tuliyo nayo wapendwa vile tumemkaribia mchana huu leo bila shaka hakuna yeyote hatatoka mbele ya mungu bila kubarikiwa haleluya nataka nimalizie katika sehemu unaosema ya kwamba Uh, uh, mstari wa arobaini na moja inasema ya kwamba naye eliya akamwambia ahabu haya haya inuka ule unywe kwani pana sauti ya mvua tele wapendwa baada ya miaka mitatu unusu wa ukamwe wa ukavu wa shida na mambo mengi ambayo siwezi kuyataja hapa kwa wakati huu wapendwa na ya kwamba tumetanga mbali na tumeona ukavu mwingi katika maisha yetu tumekuwa mbali na mungu wetu na naona wana wa israeli walipomrudia walipomkaribia na wakaanguka kifudifudi mungu akawaona kutoka juu binguni na aliweza kuwa rehemu na kutangaza ya kwamba ataweza kuleta mvua na biblia inasema ya kwamba eliya mtumishi wa mungu aliweza kutangaza ya kwamba kuna pana sauti ya mvua tele nami ah mibaraka tele sauti ya mibaraka ya mungu kutoka jubunguni kwako kwa wewe ndugu yangu na kwangu na kwetu sisi zote nasikia ya kwamba mungu msamaha wa mungu tele kwa wale wote wanaomrudia kwa njia hii au njia ingine mpendwa ni nafasi yangu mpendwa ni nafasi yetu wa kumrudia bwana ni wewe umejua ni wapi umetanga mbali najua ya kwamba madhabahu zetu zimevunjika ni wakati achia mungu nafasi ya kwamba tumpatie yesu kristo nafasi apate kutujenga kiroho mpya bwana asifiwe ikiwa tutamrudia siku ya leo bwana ametangaza mibaraka tele nataka tusimame na tupate maombi asante baba umeona wana na binti zako wamejitolea ikiwa wametambua ya kwamba ni kweli jinsi walivyokuwa wakikuabudu katika manyumba imeharibika baba yu peke yake mama yu peke yake na watoto wake peke yao wamama wanaomba na watoto peke yao baba kama ameshinda nje baba amepata nafasi na watoto pekee kama mama naye ameshinda mbali kwa nafasi hii tunakurudia e mungu wetu ya kwamba tuwe pamoja baba mama na watoto ili jina lako lipate kutuguzwa utupatie nafasi ingine mara hii turudi kwa, nyum, kwa nyumba yako ulioitwa kwa jina lako ya kwamba tuombe kama wana na bindi zako kama ilivyokuwa hapo awali asante kwa kukubali ya kwamba tukurudie jina lako litukuzwe basi shuka kwa uwezo wa roho mtakatifu ya kwamba uweze eh, kuchoma zote ambayo yametuzuia tusiku, tusikufikie jina lako litukuzwe kwa kuwa hilo ndilo ombi langu nikiamini katika jina la yesu aliye bwana wetu amen Na kumtumikia bwana mungu wa kweli ndugu zangu chaguveni leo kama ni mungu mtakayemtumikia mingu ya baba za ama ngambo wa amuri lakini na nyumba yangu tutamtumikia ya mungu wa kweli na kumtumikia bwana mungu nyi leo ni mungu mtakayemtumikia mingu ya baba zelu ngambo ama wale wa amori lakini mina nyumba yangu tutamtumikia mungu you